kama adui wa mwisho kubatilishwa. Na anapambana kwa staili ambayo nimekuambia mauti sio kifo. Kifo ni tukio. Mtu akifa ni mara moja imeishia hapo. Lakini mauti ni roho, ni hali kamili. Nimesema juzi na jana waliokufa ni wachache, lakini wanaotembea na mauti ni wengi. Wako watu ambao wanatembea na mauti, zimekaa tu kwenye tumbo la uzazi. Yeye hajafa, ni mzima, maisha yanaendelea, lakini tumbo la uzazi limekamatwa na mauti, imekaa hapo. Wengine wanaishi wako vizuri, mikono tu imebeba mauti. Njia nyingi, lakini mauti ipo na inapambana. Na tukasema taarifa njema tulionayo wiki hii ni kwamba mauti imeshindwa. Mauti imeshindwa. Huo ndio ujasiri tulionao. Hatuko hapa kuitangaza mauti ya shetani. Tuko hapa kuitangaza mauti ya Kristo iliyoshinda ile mauti ya awali. Haleluya watu wa Mungu. Hiyo ndio taarifa kubwa. Mauti imeshindwa. Sasa nataka nikuambie kwa dakika hizi chache zilizobaki jinsi ambavyo mauti inapita kwenye nguvu yako ya ndani. Kwenye nguvu yako ya ndani. Uone tu hilo eneo kwa haraka, dakika chache tu. Ziko nguvu za ndani kama sita. Niwahi kufundisha hapa mwaka jana, nafikiri mwezi wa 10. Nilifundisha hapa somo la nguvu ya ndani. Na nikasema nguvu ya ndani ni uwezo ambao Mungu ameweka kwa kila mtu ili kumsaidia aweze kuyakabili maisha yake. Ili uweze kukabili maisha yako, Mungu aliweka nguvu ndani yako. Na ndio kile kitabu cha Mwanzo tulichokisoma, ile 1:28, pale ndio zinazungumzwa hizo nguvu. Mungu hakuishia kumuumba mtu kwa sura na mfano wake. Alimpa amri. Biblia inasema akawabarikia. Sawa? Alafu akawaambia. Asingewaambia kitu ambacho hajakiweka ndani. Kwa hiyo akataja zile nguvu, tutakuja tuzione moja badala ya nyingine hapo. Lakini ile sura ya pili, Mungu anapuliza puani pumzi ya uhai. Utakumbuka mwezi wa pili nafikiri nilifundisha somo la viungo vya mwili, na nikazungumzia ile pumzi ya uhai, jinsi ambavyo imeweka akili, maarifa, uwezo na vitu kama hivyo. Lakini nakuelezea kwamba ile pumzi ya uhai iliweka uhai ndani ya nguvu yako ya ndani, ili kukusaidia. Uhai uliwekwa ili kukusaidia kuzalisha unavyotakiwa kuzalisha. Kwa hiyo ili usizalishe unavyotakiwa kuzalisha, ili usifanye unavyotakiwa kufanya, adui mkubwa kwenye maisha yako ni kuondoa uhai. Sio uhai wa wewe kufa, hiyo ya kufa ni mbali sana. Lakini kabla ya kufa, adui huwa anaondoaga uhai kwenye vitu vyako. Na mambo yanayoshambuliwa ni hizo nguvu sita. Ya kwanza ni nguvu ya baraka. Mashambulizi yanakujaje kwenye baraka? Nguvu ya baraka ile iliyotajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, anaposema akawabarikia. Wewe kabla hujatajiwa baraka kwenye madhabahu huku, tayari Mungu alishaweka baraka ndani yako. Uko ndani tayari una baraka. Baraka maana yake ukafanikiwe, ukastawi. Lolote unaloweza kulitenda likaongezeke, likakue, likazae, ukastawi. Kwa hiyo ile nguvu ya baraka iko ndani yako. Sasa adui anapambana na hiyo nguvu isivyo kawaida. Anapambana nayo. Uhakika tulionao na faida tulionayo mbele za Mungu katika Kristo Yesu ni kwamba Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele. Lakini uhakika tulionao ni jinsi ambavyo Mungu alituumba. Kwa namna ambavyo Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, shetani anaweza akapambana na kila kitu, lakini hawezi kubadilisha sura ya Mungu ndani yako. Huo ndio uhakika tulionao. Na ndio maana tuna ujasiri mpaka leo wa kuendelea kuomba, wa kuendelea kwenda mbele za Mungu, kwa sababu adui hana uwezo wa kugusa nguvu iliyoko ndani yako. Sasa nguvu hii inayoitwa baraka, mauti yake ni nini? Mauti yake ni nini? Nguvu inayoitwa baraka, adui akitaka kupitisha mauti kwenye baraka, anasababisha matendo yanayoleta laana. Kwa sababu kinyume cha baraka ni laana. Mauti ya baraka ni laana. Nakupa tu mifano ya vitu vichache hapa na viko kwenye Biblia.
Kwa mfano, laana inawezaje kupita? Kwa mfano, adui anaweza akaweka mawazo ndani ya akili yako jinsi unavyotafakari kuhusu fungu la kumi, jinsi ambavyo unasemaga labda ni agano la kale, nipeleke wapi? Wakati unaendelea kujiuliza hayo maswali, huku unaendelea kulitumia, alafu ikifika mwisho hujatoa. Adui anarudi kwenye Malaki tatu, anasema si ulishasema hiyo? Malaki tatu si mnaijua hata kwa kichwa? Malaki tatu 8:9, laana inayokuja kupambana na baraka, kwa sababu Biblia inasema Mungu, unapoachilia tu sadaka ya fungu la kumi, mbingu zenyewe zinajuaga, yani uziambii, zinajua zenyewe kwamba huyu anastahili kupokea baraka. Na Biblia inaposema Mungu anafungua milango ya mbinguni na kuwamwagieni baraka tele, ni connection kati ya baraka zilizoko ndani yako na mbingu. Kwa hiyo adui akitaka kushika pipe, akitaka kufunga huo mpira, anachokifanya ni nini? Anakufanya tu saa ya kutoa fungu la kumi hauko, saa ya kutoa zaka hauko, mwisho wa siku unaiba, unakula, unamwibia Mungu. Basi unasema nitatoa mwezi ujao, lakini mwezi huu mwezi mzima unapita pale, Mungu anataka utembee na baraka, unatembea ukiwa kuna kilaana kimeshikilia hapo kwenye lile eneo ambalo unatakiwa kutoa fungu la kumi. Sasa watu wananiangalia vibaya kulikweli, lakini ndio hivyo. Narudia tena, fungu la kumi, mwambie jirani yako, mtumishi hajakosea, anazungumzia zaka. Mwambie mtumishi hajakosea, anazungumzia fungu la kumi. Unavyoona makanisa yanapambana kila wakati kukumbusha kuomba, tutakuwa na ibada ya fungu la kumi, utakuwa na maombi, huo ni ufunuo Mungu anauachilia kwenye kanisa. Sio kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya watu. Sasa Mungu anajua, ni formula ameiweka, na shetani hana jambo jipya duniani, anatumia njia zile zile Mungu anazozitumiaga kukubariki. Adui anazifunga njia hizo hizo kukutengeneza cha kwake. Kwa hiyo mauti ya baraka inaweza ikapita kwenye huo mlango, lakini eneo lingine ambalo linaweza likaachilia laana kwenye hiyo hiyo baraka, kwenye hiyo hiyo baraka, ni eneo ambalo limetajwa kwenye kitabu kile cha Yeremia 17:5. Yeremia 17:5, ukiipata hapo tutaisoma, usipoipata tutaisoma kwa kichwa. Ehe, 1, 2, 3, twende. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Umeiona hiyo laana hiyo? Hiyo wapendwa wengi sana wako pale kwa sababu ya kuwategemea wanadamu. Watu wengi sana kwa sababu ya kuwategemea wanadamu. Wakati nafundisha mahali fulani somo linalofanana na hili, Roho Mtakatifu akanipeleka kuona watu ambao nikaona kundi la watu wengi sana ambao wameenda kwa mtumishi. Yaani nilikuwa naliona, niko madhabahuni hivi, naona kundi kubwa sana la watu wamechafuka, wanatembea na ndala, wanapanda mabasi, wanagombania, wengine wanatembea kwa miguu, sadaka zote wameacha kanisani. Mungu akaniambia, angalia, hiyo ndio Wakristo saizi. Asikiaye na afahamu. Angalia, hao ndio Wakristo sahihi. Angalia, wanamfuata mtumishi, hawanifuati mimi. Wamelaaniwa, wanamtegemea mwanadamu badala ya maisha yao kubadilika. Maisha yao yamezidi kuwa maskini, wanayempelekea sadaka amekuwa tajiri. Unifikiri Mungu akisema kumtegemea mwanadamu alimaanisha nini? Kuna watu utawaombea hapa, utawabandika mikono mpaka shingo zitaingia ndani, lakini kuna mtu lazima mbandike mkono ndio atajisikia akabarikiwa. Hiyo kitu hiyo imeandikwa kwenye Yeremia, sio mimi nimesema.
Ndio maana siku hizi Mungu amenipa neema, sina mpango sana wa kuwabandikia watu mikono, na mpango wa watu waombe wenyewe, kama hivi unavyoona hapa. Hivi uko uko unafunguliwa, ukija hapa mbele ndio tunakusaidia, dakika mbili mikono unaondoka, lakini ufunguliwa uko uko. Mmenielewa? Kwa nini tunaogopa wanadamu ambao moyoni mwao wamemwacha Mungu, wamewategemea wanadamu? Na kwa staili hiyo mtu yuko radhi kutumia gharama nyingi sana ampate mwanadamu, badala ya kutumia gharama nyingi ampate Mungu. Na hiyo laana imepita, inashambulia nini? Inashambulia baraka zilizoko ndani yako. Hata kile kidogo ulichokuwa nacho unaenda kukimalizia uko uko, unapotea. Ukishaona kuna mahali unaenda na unazidi kuwa maskini, utakuwa umemfuata mtu, hujamfuata Mungu. Lakini laana hiyo hiyo kwenye hilo eneo la kuwategemea wanadamu, kuna watu mpaka leo mnatembea na mauti ya uchungu na huzuni kwa sababu ndugu zenu hawajawasaidiaga kwenye maisha. Kuna watu, mjomba wangu hajanisaidia, mdogo hajanisaidia, kaka hajanisaidia, dada hajanisaidia. Sawa bwana, aliyempa yeye ameninyima na mimi. Kadri unavyoendelea kusema, mwenzio anazidi kubarikiwa, wewe unazidi kubeba laana. Nani kakuambia ndugu yako amewekwa kwa ajili ya kukusaidia? Akikusaidia sawa, asipokusaidia, mlango wake sio wa kwako. Mlizaliwa tofauti, siku tofauti, saa tofauti. Wewe unapigwa kwa sababu unalalamika sana. Sikiliza, nia yako ni njema, tunajua nia yako ni njema. Unasema huyu ni ndugu yangu, alikuwa na uwezo, angeweza kunisomesha, angeweza kunipeleka huku, angeweza kunisaidia hiki, angeweza kunisaidia hiki. Sawa, nia yako ni njema, lakini chunga, itafika mahali Mungu anaondoka ndani ya nafsi yako, anabaki huyo ndugu yako. Kila unachokitafuta unasema, ah, mimi sikufanikiwa kwa sababu hawakunisaidia bwana, sio wamesomesha watoto wao. Sawa, wako wao, na wewe ukipata wako utawasomesha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnanielewa ninachokisema hapa? Adui amepiga ili eneo kwa staili ambayo watu hawajielewi sana, kwa staili ambayo mauti imepita hapo. Watu wengi wana hasira na ndugu zao, watu wengi wana uchungu na ndugu zao. Kadri unavyomweka kwenye moyo ndani yako, ghafla nafsi yako inamtoa Mungu, anabaki huyo ndugu yako. Kuna mabinti mko hapa, kuna vijana mko hapa, ulipoachika kwa huyo binti ni kama vile sijui umenyimwa nini kwenye ulimwengu. Unafikiri kwamba kama vile wanawake wote hawapo au wanaume wote hawapo huku duniani, yani umemuona yeye tu. Hiyo ni sehemu ya kumtegemea mwanadamu. Yaani unamtegemea kwamba yeye ndio anaweza kuwa mwanaume suruale, ndio anaweza kuwa mume yani. Sawa? Maana yake wanaume wengine huku mjini yani hujawaona wewe, umemwona yeye tu yani. Mwangalie jirani yako akicheka ujue inamhusu. Yaani wanawake wote huku hujawaona. Wewe unategemea kwamba mke atakuwa huyu ndio mke peke yake. No. Sio yeye peke yake, wako wanawake wengine, wako wanaume wengine. Si ajabu Mungu amekuepushia balaa. Kuna watu mmekaa mnawategemea watu ofisini, fulani jamani angekuepo hapa hii kazi ingeenda. Kuna watu mmekaa ofisini, ni sehemu ya kuwategemea wanadamu. Ah, hii hatufanyi mpaka fulani aje. Ziko familia, wakati nafundisha somo kama hili, Roho Mtakatifu akanifundisha kitu kingine. Akasema kuna familia ambazo wamepigika kwenye hali ya kiuchumi, halafu wamebaki ndugu yao mmoja mwenye uwezo, halafu wote wanamtegemea yeye. Kwa hiyo akisema hey, mwezi wa sita nyumbani, watu wote, mwenye kupanda basi, mwenye kupanda ndege, mwenye wote nyumbani wamekaa pale wanamsikiliza. Hey, sema. Mimi nakumbuka zamani sana nilipokuwa shule ya msingi, kuna ndugu yetu mmoja, anko yetu mmoja, alikuwa na hela, na mwezi wa 12 ukifika tunafungashwa kama mizigo wote kijijini. Na kuna vitu alikuwa anavifanya pale. Kuna scenario moja naikumbuka, niko shule ya msingi,
Tulienda huko kijijini akachinjwa mbuzi. Alipochinjwa mbuzi, yule mbuzi tukaambiwa tumbebe, wanaume wambebe, wakamzungusha kwenye gari lake jipya ambalo wamelinunua. Yaani gari linakuwa na mstari kama hizi kosa zinazobeba watu daladala, sawa, ule mstari wa Kariakoo, Kariakoo Mwenge, sawa. Kwa hiyo sawa, afu ile mbuzi akachinjwa vizuri, akatengenezwa vizuri. Yaani amechinjwa tu wakati anaendelea kutapatapa, ikazungushwa, alafu baadaye akatengenezwa, wote tukala. Tulipomaliza kula tukaambiwa marufuku kunawa mikono, wote tunaenda kufutia kwenye gari jipya. Saizi hizo watoto na pilau unaonyeshia na unaenda unafuta pale, haufuti sana ili vibakibaki mkononi. Lakini nakumbuka kwa staili hiyo kwenye miaka mingi sana, hakuna mtu alinunuaga gari, hakuna mtu alikuaga na uwezo, kwa sababu wote tumekuwa submitted kwa mtu huyu mmoja. Lakini kilichotuponza ni nini? Tunamtegemea mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ana hela. Hela ni zake, sio za kwako. Hela ni za kwake, sio za kwako. Uwezo alionao ni wa kwake, sio wa kwako. Mtegemee Mungu kuliko unavyomtegemea mwanadamu. Mwanadamu unaweza ukamtegemea, ukampenda leo, kesho akafa. Utalia kilio cha nani? Utabaki kusema jamani, angekuwepo. Asubuhi nilizungumza juu ya kina Mariamu na Martha, walikuwa na swali moja tu: Yesu, ungalikuwepo hapa, ndugu yetu asingekufa. Huyu kaja, ungalikuwepo, asinge. Nafuu wao walisema Yesu ungalikuwepo. Lakini wewe, wao hawaku, kina Martha na Mariamu hawakumtazama Lazaro, kwa sababu Biblia haionyeshi kama kulikuwa na baba na mama au kaka yao mwingine. Inaonyesha tu alikuwepo Lazaro pamoja na Martha na Mariamu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kina Mariamu, kina Martha wangeanza kusema jamani, kaka yetu angekuwepo hapa. Lakini Yesu alipofika wakasema ungalikuwepo, kaka yetu asingekufa. Walimtazama Yesu, hawakumtazama Lazaro aliyelala kaburini. Unaweza ukawa umeachwa, unaweza ukawa umeachika, unaweza ukawa, lakini usijichumie laana kwamba maisha hayawezi kuendelea mbele eti kwa sababu fulani hayupo. No, ni mwanadamu tu. Leo yupo, kesho hayupo, maisha yako yanaweza yakaendelea tena. Baraka Mungu aliyoweka ndani yako haitegemei mtu. Kama mtu akija, Mungu anaweza akamtumia kupitisha kitu. Na wengine, kuna watu waliwasaidia vitu fulani, mmewafanya kama miungu. Kwa sababu alikusaidiaga mwaka juzi, basi unamnyenyekeaga huyo, yani wewe, yani ndio, kwa sababu alifanyaga kitu mwaka juzi. No, usifanye kitu kama hicho. Mungu alimtumia akapitisha hicho kitu, mshukuru, mshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini usiache nafasi ya Mungu kwenye moyo wako ikaenda kwa mwanadamu. Utaufunga huo mlango. Wengi sana wamefunga huo mlango wa baraka. Baraka ipo, nguvu ya nani ipo ndani yake, lakini hawezi kufanya kitu pasipo mtu. Watu wapo kama milango, na sikwambii kwamba watu ni wabaya, watu wamewekwa, lakini watu hao hao ukicheza, Mungu anaweza akakuacha ukabaki na watu, na watu wasikusaidie. Nazungumza juu ya laana. Amelaniwa amtegemea mwanadamu na kumfanya mtu kuwa kinga yake. Mwingine anasema yani, huyu mimi na yeye damu damu, yani mimi na yeye kama kidole na pete huyu. Hey, yani ukimwona yeye umeniona mimi. Takwa Yesu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja, nguvu ya baraka, jinsi inavyoshambuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mambo ya kumwaga damu ambayo yanaachilia laana. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo 4:11, Mwanzo 4:11 ilipelekea laana kwenye professional ya Cain. Biblia inasema ardhi imelaaniwa kwa ajili ya, yaani ofisi yake ililaaniwa, professional yake kwa lugha ya leo ililaaniwa kwa sababu ya damu ilimwagika. Kwa hiyo angalia sana, damu zinazomwagika zinaenda kuziba mrija wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapo watu wa Mungu? Hiyo umeelewa vizuri. Lakini pia kutokutii maelekezo ya kimungu ni laana nyingine. Ile Mwanzo 3:17, Mungu alitangaza, melaaniwa.
kwa sababu ulisikiliza sauti ya mke wako, kutokutii maelekezo ya kimungu. Kuna wakati Mungu anasemaga na wewe wazi wazi hapa, mhubiri akihubiri tu unasema hii ni ya kwangu, unaishia tu kusema hii ni ya kwangu, hauchukui hatua juu ya kile Mungu anachotaka ufanye. Hiyo Mwanzo 3:17, kwa sababu ya kutokutii maelekezo, disobedience. Nakumbuka wiki chache zilizopita nilifundisha kutokutii, nilifundisha habari ya kutii. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikasema usiale. Umeona lile neno nalikuagiza nikasema usiale? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yako siku zote za maisha yako. Watu wengi sana tunakamatwa na pale nilikuagiza. Wengi wengi pale maagizo. Muulize jirani yako, unafuata maagizo? Asikuangalie tu kwa macho makubwa, mwambie unafuata maagizo. Mkazie macho, mkazie macho, mwambie unafuata maelekezo. Bwana asifiwe. Okay, nguvu nyingine ni nguvu ya kuzaa, uwezo wa kuzaa. Huu ni uwezo ambao kila mwanadamu amewekewa ndani yake. Kuna kuzaa watoto, kuna kuzaa vitu kwenye maisha. Watoto wanazaliwa kutoka kwenye tumbo la uzazi la mama, vitu vinazaliwa kutoka kwenye moyo wa mtu, mawazo ya moyo wangu. Mungu aliumba vitu vingi. Mungu hajaumba ndege, hajaumba gari, hajaumba vyote hivi unavyoviona vya kawaida. Mungu aliviachilia ndani ya moyo wa mwanadamu kama wazo. Lakini oda, zaeni mkazae, kwa kuna nguvu ya kuzaa. Sasa mashambulizi yake yanakujaje, au mauti yake yanakujaje? Mauti hii tunazungumzia utasa kwenye tumbo la uzazi, lakini tunazungumzia hali ya moyo wako, hali ya moyo wako. Jana nimezungumzia uchungu, huzuni, nini, ni vitu vinakaaga kwenye moyo, vinaufunga moyo. Kuna watu hawana utasa wa tumbo, wana utasa wa moyo. Uwezo wa kufikiri anao, lakini hawezi kufanya kitu, hawezi kuzaa vitu kwenye moyo, ila uko upinzani. Kesho tutaendelea kipengele kingine, ngoja nimalizie hicho, alafu hivyo vingapi nitaendelea navyo asubuhi, tutamaliza kwa haraka, alafu jioni tutaendelea na eneo la fedha. Lakini kuzaa, hebu sema kuzaa, hebu sema kuzaa. Mwanadamu amepewa uwezo wa kuzaa, sio tu kuzaa watoto wa kike na wa kiume, hao wanaweza kuwa limited, lakini kuzaa vitu kwenye maisha ni unlimited. Yani fikra na mawazo ambayo yako ndani yako, kibiashara, kazi, kutengeneza vitu, yani kuwa na vitu kwenye maisha ni unlimited, kwa ajili ya uwezo ulioko ndani yako. Sasa adui anapigaje hapa? Adui anapiga utasa, anaachilia roho ya utasa, ndio mauti ya kuzaa inapoingia. Mauti ya kuzaa inaingia kwenye tumbo la uzazi. Mauti ya kuzaa inaingia kwenye moyo unaotakiwa kuzaa. Moyo badala ya kufikiri mawazo ya kuzalisha, moyo unafikiri kitchen party. Moyo badala ya kufikiri mawazo ya kufanya biashara, moyo unafikiri nitavaa wigi la aina gani Jumapili ijayo. Moyo unawaza mambo ya kijinga. Ni utasa wa moyo na ni fikra ambazo watu wengi wanawaza vitu vidogo vidogo. Yaani vitu vidogo vinawasumbua kulikweli yani. Yaani kwa lugha ya mtaani au ya vijana wanasema yani una mind vitu vidogo, ka kitu kadogo tu yani wewe umechanganyikiwa yani. Yaani unaona kama ni mauti imekaa kwenye moyo. Hausamei kwa haraka, hauachilii kwa haraka kutoka moyoni mwako. Umeweka hapo utasa, moyo umeganda kama vile umewekewa gundi. Wazo likija ndani yako aliwezi kupikwa likazaa. Mungu akusaidie huo moyo uchomoke, uwe wazi. Amen. Huo moyo uwe hivyo vilivyokaa kwenye moyo vichomoke, moyo wako uwe wazi uweze kuzaa vitu.
Mungu anakusubiri, amekuweka kwenye ulimwengu huu, amekuweka tu kwenye bustani. Unatakiwa ulime, unatakiwa utunze, unatakiwa uzae vitu kwenye maisha. Mungu akitutazama hivi anaona vitu vingi sana ndani yetu, lakini haoni vikizaliwa. Kwa nini? Utasa umekaa kwenye moyo, na kinachokuponza macho yako na masikio yako. Wale wanakumbuka nilipokuwa nafundisha somo la viungo vya mwili, watu wengi sana macho yao, kwa sababu unachokiona na unachokisikia ndicho kinachotunzwa kwenye moyo wako. Unayoyaona na unayoyasikia ndivyo vinavyokaa kwenye moyo wako. Watu wengi wanapenda kusikiliza stori za umbea zaidi kuliko stori za mambo ya maana. Watu wengi wanapenda kuangalia habari za udaku zaidi kuliko vitu vya maana. Na kwa sababu hiyo mioyo ya watu imejaa mambo mabaya zaidi kuliko mambo mazuri ndani yao. Hapa naziona sura ambazo zimekuja tu kwenye maombi, hapa zinaangalia maombi tu, zinasubiria maombi. Unawasikilizisha kitu, wanaona kama unawapotezea muda. Na tulishaomba tangu mwanzoni, tutaomba tena kesho tuombe. Sawa, sikiliza hichi ambacho tunakizungumza sahihi. Sawa, hata wakija kanisani unawaelezea wafungue masikio yao, wafungue na macho yao, waone, wasikie, viingie kwenye moyo. Wanasubiriaga tu kushambulia, wanasubiriaga tu kushambulia kwenye kushambulia. Achia, achia, anapambana kweli kweli, anapambana. Ukimwambia ukitoka hapo nje, baada ya hapo sasa maisha yanaendaje? Nimeshawakomesha, nimewashughulikia kweli kweli. Haya, halafu baada ya hapo kuna kushughulika kwenye maombi, halafu kuna kuufanya moyo wako uzae vitu. Hayo ni maarifa. Ruhusu maarifa yaingie ndani yako, huo utasa uondoke kwenye moyo wako katika jina la Yesu. Lakini kuna vita inapigwa. Wiki iliyopita nilikutana na mama mmoja hapa, alileta mtoto wake. Yule mtoto, yani mchana tu hivi ameamka, mtoto amerudi shule amelala, akaamka mchana ile akakuta amechanjwa chale kwenye tumbo. Amechanjwa chale. Wakakimbizana hapa, wakaja, tukaomba. Nataka nikuonyeshe tu mauti inavyopita. Chanja chale kwenye mikono, kwenye tumbo la huyo mtoto. Kitoto kidogo, tunafikiri sijui darasa la kwanza, sijui kidagate ni yule. Mtoto mdogo. Lakini nikaja kumuuliza mama. Mama anasema, mtumishi, huyo ndio mtoto wetu wa pekee tuliye naye, nimeshaharibu mimba tatu. Kwa hiyo huyu tu pekee, yani kilichowaleta mpaka wanalia ni kwa sababu ndio mtoto pekee aliyebaki. Hao wengine walitoka, huyu amefanikiwa kuzaliwa, yuko pale. Nikagundua ni mauti inayopambana na uzao kwenye tumbo. Kwa sikumwombea mtoto, nikamwombea mama. Na mama kweli alifumuka hapo madhabahuni kweli kweli. Na akasema kabisa, tulikuwa tunataka kuwahi lile tumbo la mtoto. Kwa maana yake ni mauti imepita kwa mama, inataka kwenda kwa mtoto. Jamani, mtoto yuko kindergarten, mtoto mdogo wa kike. Lakini namwahi mapema. Kuna watu mauti ziko kwenye matumbo ya uzazi, lakini viliingia siku nyingi sana. Ni vita ya uzao, ni vita ya kuzaa. Mwingine anasema, mtumishi, nimeota ndoto, nikasikia tu mtu ananisemesha, wewe una ukimwi. Alivyoshtuka hivi akasema, nikakemea kwa jina la Yesu. Unajua watu wengi wakiotaga ndoto wanakimbia tu kukemea. Tulia kidogo. Tulia kidogo, sawa? Fikiri kidogo upate maelekezo, sawa? Anasema nikakemea kwa jina la Yesu, mtumishi, hebu nisaidie. Kwa sababu baada ya kuota hiyo ndoto ghafla, kwa sababu aliota hiyo ndoto, afu huyo mtu aliyemwambia una ukimwi amevaa hii. Sawa? Simenielewa? Akamtazama. Akamwambia una ukimwi. Aliposikiliza tu hapa, akashtuka, akasema kwa jina la Yesu. Baada ya wiki alivyoenda kupima, akakutwa kweli yuko HIV positive. Alipokutwa yuko HIV positive, macho yakawa yamekufa. Macho yake kabisa yakafa. Alikuja hapa haoni. Alikuja hapa haoni asubuhi baada ya ibada za morning glory. Ananielezea. Na ghafla akawa anaanguka, haendi kazini, hafanyi chochote. Kwa hiyo mauti iliyopita kwa njia ya ndoto na sauti kwenye masikio iliingia kwenye moyo, ikaua kila kitu chake. Na kweli tukaomba naye hapa,
mbele. Tulipomba naye nikamwambia unaona nini? Akasema naona msalaba. Hii si ni madhabahu. Manake akaona ghafla. Unajua nini kimetokea? Kuna mauti ilikuwa imepiga uwezo wake wa kuzaana kuzalisha. Lakini ilipita kwenye ndoto. Ndio maana hapa wakati nazungumza juu ya nyoka kwenye ndoto ulisikia kuna watu wanapiga kelele. Ni mauti hiyo. Lakini inashambulia nini? Kuzaa. Bwana asifiwe. Haya, tutaomba kesho. Najua unasubiri kuomba. Simama kwa bingu yako, chukua sadaka yako hapa tuondoke. Muda umeshaisha saa hizi. Tutaonana kesho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, Yesu anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini mimi nalikuja wawe na uzima, wawe na utele. Hajalishi umepigwa kwenye baraka, hajalishi umepigwa kwenye hali yako ya kuzaa, lakini yuko Yesu ambaye ametangaza taarifa njema ya kwamba yeye alikuja tuwe na uzima, tuwe na utele. Kazi yetu leo na kesho asubuhi ni kufunga hiyo milango yako, hizo nguvu zako ambazo Mungu ameziweka, hizo nguvu za ndani, kuhakikisha ziko piwa, na kila ulitendalo utaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Simama, simama tu kama umekaa, nyanyua mikono yako. Funika tu macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema yako. Ikiwa unanitazama, ikiwa unanitazama kama aliyebeba laana, kumbuka msalaba wako. Wewe ulilaaniwa ili mimi nisilaaniwe. Uliitwa uliyelaaniwa ili mimi nisiwe na laana. Jioni ya leo, matendo yote yaliyosababisha laana ikapita kwenye mlango wa baraka yangu. Yesu, ninaomba unirehemu. Ile laana iliyowahi kupita kwa sababu ya kuwategemea wanadamu na kukuacha wewe, ninaomba rehema yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote iliyoshikilia baraka yangu saa hii, nimesha tubu. Ninakuamuru leo, ewe mauti, mauti uliyekaa kwenye mlango wa baraka, mauti uliyekaa kwenye mlango wa kuzaa kwangu, saa hii ninakuamuru toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ndio. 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 Ewe mauti uliyekaa kwenye mlango wa kuzaa, umekaa kwenye tumbo lake la uzazi, umekaa kwenye moyo wake, umemfanya amekuwa akiwategemea wanadamu kuliko kumtegemea Mungu. Sikia wewe mauti, huyo mtu hapaswi kubeba laana. Yesu aliitwa aliyelaaniwa ili yeye asilaaniwe. Ndio. Sogeze hapa. Ndio. Ndio. Sikia wewe mauti uliyekaa kwenye mlango wake wa baraka, wewe mauti uliyekaa kwenye ufahamu na akili yake, achia, toka, achia. Ndio. Kwa damu ya Yesu. Ndio. Ndio. Kuna watu wameshikiliwa fahamu zao, hawafanyi mambo pasipo, hawafanyi mambo. Ndio. Ndio. Haya, haya, toka, achia. Ndio. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Ndio. Ndio. Ngoja tuipige moja tu hapa. Weka mkono kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako. Sikia wewe mauti uliyeshikilia hilo tumbo. Sikia wewe mauti uliyeweka na vimbe kwenye kizazi chake, unaezuia asiweze kuzaa. Sikia wewe tumbo na uzazi uliyeweka utasa asiweze kuzaa. Ninakuamuru sahi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umetangulia kwenye hilo tumbo, mwingine umemfanya akamwaga damu ili laana iwe juu yake, sahi ninaamuru kila damu ambayo imemwagwa kutoka kwenye hilo tumbo lake, haya, pepo uliyekaa hapo, toka, achia, toka.
kuachia. Ndio. Ndio. Achia huyo msichana. Achia huyo mwanamke. Achia tumbo lake, ndio. Toka, achia tumbo lake, ndio. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo, ndio. Kila ambaye damu yake ilichukuliwa ikafunga agano la mauti. Kila ambaye damu yake ilichukuliwa ikafunga agano la mauti. Yule ambaye alilala usiku wakachukua damu kwa njia ya ndoto, yule ambaye pia damu yake ilimwagika kwenye taulo za kike na wakachukua hiyo damu kwa njia ya kichawi, saa hii ana mateso ya tumbo. Sikia kuzimu, achia ile tumbo lake saa hii, ndio. Toka, achia. Haya, mlie muwai toka utoto. Mlie muwai toka utoto. Mlie muwai toka utoto mkashikilia hiyo tumbo, achia hiyo tumbo saa hii, ndio. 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 Napitisha hicho kisu kwenye hilo tumbo. Kisu na moto wa Roho Mtakatifu upite. Moto wa Roho Mtakatifu upite. Moto wa Roho Mtakatifu upite. Ndio. Kuna kisu kinapita kwenye hilo tumbo lako sasa hivi. Ndio. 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 Haya, nyoka uliyejiviringisha kwenye hilo tumbo, unakula mayai ya kike, unakula haya mayai, unakula hilo tumbo la uzazi, umeshikilia mauti, umeshikilia mauti. Haya, achia. Achia. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Saidia yule kule mwisho. Ndio. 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 Achia hilo tumbo. Ndio. Shikilia hilo tumbo tu. Shikilia hilo tumbo dada. Ndio. Shikilia hilo tumbo. Ndio. Ndio. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Fire. Haya. Ndio. Shikilia hilo tumbo tu. Kuna watu wanapataga shida ya mafibroids. Kuna wengine wanapataga shida ya UTI kwa sababu tumbo la uzazi linashambuliwa. Sikia yenye kuzimu, mnaoshikilia hayo matumbo, mnaoshikilia hayo matumbo, achia hilo tumbo. Ndio. Wengine matumbo yao yanatakiwa kuzaa watoto ambao watakuja kutumika, watakuja kusimama kwenye nafasi kubwa, lakini adui amewahi kwenye hilo tumbo. Ndio. Haya, haya, achia hayo matumbo. Achia hayo matumbo. Achia hayo matumbo. Achia hayo matumbo. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Ndio. Shikilia hilo tumbo. Ndio. Shikilia hilo tumbo. Ndio. Kama unatakiwa kumzaa rais wa nchi miaka 20 ijayo, nani anajua? Unatakiwa kumzaa askofu baada ya miaka fulani ijayo, nani anajua? Tunapitisha moto kwenye hilo tumbo. Huyo mtoto aliyezuiliwa, hilo tumbo lililozuiliwa, hilo tumbo lililoshikiliwa, hilo tumbo lililoshikiliwa, fire. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Achia. Wengine walisikia sauti kwenye masikio yao, sauti zikakaa kwenye mioyo yao. Ulisikia kwa njia ya ndoto, ulisikia kwa njia ya maneno ya kawaida, ikapitisha kwenye tumbo lako la uzazi. Sauti imeharibu ufahamu wako, sauti imeharibu akili yako. Naachilia moto kwenye huo moyo wako ambao umepitisha sauti mbaya saa hii, moto upite hapo. Fire. Achia. Toka, achia. Msaidie, mlete hapa mbele. Hiyo tumejaribu tu kwa dakika chache, tutaendelea vizuri kesho. Ndio. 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 Kila mimba za kuzimu, huyo ambaye ameota anazaa, ameota anazaa, ameota anazaa. Ndio. Ameota anazaa. Kumbe ni watoto kwenye ulimwengu wa roho, mapepo. Haya, haya, haya. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Msaidie, mlete huku mbele. Ndio. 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 Ameota anazaa. Kumbe ni mimba za kipepo. Ni mauvimbe amekaa huko juu. Ndio. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya hiyo laana iliyopita kwenye tumbo lako. Hiyo laana iliyopita kwenye tumbo lako. Fire. Achia. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Unaweza ukaona ni kitu cha dakika chache, lakini adui ameshikilia hapo kwa muda mrefu. Ndio. Achilia tumbo lake la uzazi. Shika tu mkono wako mwanamke hapo kwenye kizazi, shika hapo kwenye kizazi. Funika tu macho yako. Ndio. Kila ugonjwa uliopita kwenye hicho kizazi. Wengine ni wamama mko hapa, adui aliwahi watoto wenu kwenye matumbo yenu mapema,
aliwawai adui kwenye matumbo yenu. Pepo mliokaa kwenye hayo matumbo, kwenye mirija ya uzazi, kwenye mirija ya uzazi, kwenye mfuko wa uzazi, fire, fire, moto juu yako, achia, toka, achia. Aya, ndio, achia. Msogeze huku huyo, msaidie huyo, msogeze huku, ndio, ndio. Haya, haya, kizazi chake achia, kizazi chake achia. Kansa ya shingo ya uzazi inayokunyemelea saa hii, saa hii, fire, toka, achia, ndio, toka, achia, ndio, toka, achia, ndio, toka, achia. Kuna vizazi vimepitishiwa mikono ya adui hapa. Kuna vizazi vimepitishiwa mikono ya adui hapa. Kuna vizazi adui amepitisha mikono. Ni vita ya uzao, ni vita ya kuzaa, ni vita ya kuzaa, ni vita ya kuzaa. Moto upite kwenye mkono uliopita juu ya kizazi chako, mkono uliopita juu ya kizazi chako. Fire, toka, achia, ndio. Nyanyua sadaka yako, nyanyua sadaka yako. Mungu wa rehema, sante kwa neema hii ya pekee, sante kwa upendo huu wa pekee, sante kwa kutupigania hii vita. Sadaka hizi Bwana tunazisimamisha, zikasimame kama shahidi kwa ajili yetu jioni ya leo na usiku mzima baada ya maombi haya, mpaka tutakapoonana tena kesho, kwa huruma na kwa upendo wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na wote tuseme amen. Karibu mwinjilisti. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumcha na kumwamini. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akung'azie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Nendeni katika amani ya Bwana, na Mungu akubariki kuingia kwako na kutoka kwako, na uende ukawe heri na baraka na mafanikio. Sema amen. Piga makofi kwa Yesu na umshangilie Bwana. Na sasa praise team imsifu Mungu. Na huku tutoe sadaka zetu. Hebu mtolee Mungu sadaka ile ambayo imetajwa leo katika maisha yako. Nini ambacho ufanye ni sadaka. Na we mwenyewe umekuja ni sadaka. Na Mungu akubariki sana. Kiti chako cha enzi.